This church it was January. Nikikuja katika kanisa I can't remember the exact date. Siwezi kumbuka ni tarehe ngapi. So I have exactly 1 year. Niko na mwaka moja sasa. So when I came here, the biggest problem I have, I think everyone knows it. Wakati nilikuja, ile shida nilikuwa nayo kila mtu alikuwa anajua. Nilikuwa nimepoteza kazi. I lost my job in October 2024. Tija nokethore eiga mokalo 2024. The reason I lost that job, I don't know up to date. Kwa sababu gani nilipoteza hiyo kazi sijui mpaka siku leo. So when I came here, I was so much devastated. Wakati nilikuwa hapa nilikuwa na moyo chungu. And I was almost giving up. Nilikuwa nimepoteza tumaini. So when we were closing school in 2025, third term. Wakati tulikuwa tunafunga shule pale third term. Last year sasa, hii mwaka tumemaliza. Hiyo mwaka uliopita. So I was a little afraid. I was panicking. Nilikuwa naogopa hivi. Because I thought maybe the same thing that happened in 2024 will happen to me. Nilikuwa nadhani kile ambacho kilifanyika ile mwaka uliopita tena itanifanyikia. So when in school we had that closing ceremony and the teacher was talking, maybe I thought my job would end just like it ended. Wakati tulikuwa sherehe pale mwalimu akinena, nilikuwa nadhani tena hiyo kazi yangu itaisha. But I was so surprised. Lakini nimekuwa na furaha when I was made the head of 3 departments in the school. Tena akapata tena awamu mara 3 katika. So I remember the same thing that I got in St. James. Kila ambacho amepata katika St. James. From the book of Joshua, that wherever you set your feet, katika kitabu cha Joshua, you will overcome that place. Utakuja katika hapo. So I saw the grace of God. Niliona wema wa Mungu. And I'm very grateful. Na ninashukuru sana. So there's a time I sat down and asked myself. Kuna wakati nilikaa chini na nikajiuliza, what can I do to God? Nini naweza fanyia Mungu? I reflected my life. I reflected from the years back. Niliangalia maisha yangu kwa miaka iliyopita. The temptations, the problems I went through. Zile vitu ambazo nilipitia. And God was always there with me. Na Mungu alikuwa nami kila wakati. So I asked myself, what can I do to God? Nilijiuliza nitafanyia nini Mungu? David says that everything I can give you comes from you. Daudi anasema kila kitu ambacho ningekupatia kinatoka kwako. The youth I can ask you today, what do you think that you can give God that doesn't have? Youth naweza wauliza, nini unaweza patia Mungu? Is it there? Kunaye. If it is riches, it comes from God. Kama ni mali inatoka kwa Mungu. If it is health, it comes from God. Kama ni uzima unatoka kwa Mungu. If it is the life you have, it comes from God. Kama ni maisha unayo inatoka kwa Mungu. So David says that the only thing I can offer you is my soul. Daudi anasema kitu ambacho naweza kukupea ni moyo wangu. Ile shukrani naweza kukupea ni roho yangu. Gimanya mie soul na. How can you give God your soul? Unaweza pea moyo wako Mungu aje? Is to be saved and walk in the right ways. Ni kutembea kwa njia inayofaa. Praise be to God. Amen. So I want to remind you, the youth that is here. Nataka kukukumbusha youth ambao uko hapa. You are very lucky to be in the church. Uko lucky kukua hapa. Because in the years you have. Kwa sababu miaka unazo. Your life is still in your hands. Maisha yako bado iko kwa mikono yako. Maisha yako bado iko kwa mikono yako, unaweza badilisha kila ambacho kimefanyika vibaya. Sisi wazazi utapata wakati mwingine tulianza vibaya, wale wa kutukosoa sasa hawajui. Tunajaribu kutengeneza kile ambacho kilishararuka. Mzazi anaanza kuongelesha kwa nyumba, unajiuliza nini, mbona ananikazia, kwani alifanya nini? Samuru wewe kodika lore out of experience ketch onge no makosa kama maybe hoteleza odani modo kikilwa rebugono. Anakuongelesha out of experience, akiangalia pale aliteleza ili usiende pale. Are we together, the youth? Yes. So let us go to Proverbs chapter 10 verse 17. Tuende kwa kitabu cha Methali 10. Kwanza tuanze na Proverbs chapter 8 verse 32. Methali 8:32. It talks about listening. Inaongelea kusikiza. How will listening help you before we go to the verse? Kusikiliza itakusaidia aje kabla tuende kwa maandiko? Kusikiliza itakusaidia aje? First of all, listening will help you in the
class because you will absorb what the teacher is teaching. Kusikiliza itakusaidia darasani kwa sababu utasikia kile mwalimu anakufunza. Our pastor Obeto always says that for me to know that you are listening to me, I need that eye contact. Obeto anasemanga ndio ajue unamsikiza, lazima muangaliane macho kwa macho. How keen are you in class when the teacher is teaching? Uko aje wakati mwalimu anafunza? So can someone read for me the Proverbs chapter 8 verse 32? Kitabu cha Methali 8:32. It goes hand in hand with Proverbs chapter 10 verse 17. Inaenda na Methali 10:17. Some kizungu. 8 Peana hapa. 32. Proverbs 8 chapter 32 it says. Chapter 8 verse 32. 8 verse 32. Now then, my children, listen to me. Blessed are those who keeps my ways. Amen. Mwingine tena soma Proverbs chapter 10 verse. Methali 10:17. 18 and 8, 17 and 18. Na 18. Talia. Proverbs 10, 17, 18. Talia. Proverbs chapter 10 verse 18. It says 10 verse 8, 17 and 18. It says, whoever hates discipline shows their way to life, but whoever ignores correction leads others astray. Chapter 18 says, whoever conceals hatred with lying lips and spreads slanders is a fool. That's the word of Again, God. someone go to Job verse 5. Job chapter 5 verse 17. Ayubu 5:17. Ayubu 5:17. Unatafuta page. Yes, Derek. Yeah. Yes, the Bible says, happy is the person whom God corrects. Do not resent it when he rebukes you. Yes, Job chapter 5 verse 17. And Chapter then 18, he says, God bandages the wounds he makes. His hands hurts you and his hands heals. Koro adwa puonjo jo youth ni ya. Nataka kuwafunza wana youth ya kwamba Kama uti angeni maybe mko adolescent 1 or 2 ile ya class 6 7 ama ile ya form 2 form 3. Bali huko maybe uko kwa hiyo stage ya adolescence. Mahali umefika hapo inakuanga very normal, Very natural. Not to listen. Kutosikiza. And you feel you are too big. Unadhani wewe ni mkubwa. You feel you are too big to be corrected. Unadhani wewe ni mkubwa kukosolewa. We've heard what the Lord has said. Unasikia Mungu amesema That God can hurt you and will heal you. Mungu anaweza kuumiza na baada atakuponya. Happy is he who listens. Ule mwenye heri ni ule anaisikiza. Because listening will give you good reward. Kwa sababu kusikiza itakupea kitu kizuri. Koro wapenda ne nyithindo mangi chuny mar hope. Tukue na watu walio na roho tulivu. Either kajapuonj puonjowa kata ka janyuol wuoyo kodwa. Ikuwe mwalimu anakufunza ama mzazi anakuongelesha. Yani chuny mar horuok. Kuwa na moyo wa kutulia. Pile ka pile kunyuka gimoro wang'o yito go chongi kwa Nyasaye mondo miyi rieko. Ukisikia kitu kinakukwaza roho, piga magoti uombe Mungu akupe hekima. Mana dwe mar 12 ka nchwe iko nyathi moro Dota to my cousin. Mwezi wa 12 ulipozika mtoto wa kazini yangu. Wa form 2 msichana. Wa kidato cha pili. Koro samanyo message biro nyathino to apenjo ng'ato ng'o monego nyathi mar bunga manoni. Wakaniambia ati alikuwa mgonjwa kidogo. Message ilipokuja nini imeua huyo mtoto, akaniambia alikuwa mgonjwa kidogo. Koro bang'e kanyo lelo setimore to babu gocho na tapinyo to nyathi chango manchone. Wacho nyathino ncho chwanyre baba gi alafu akakunywa sumu. Baada ya mazishi waliniambia mtoto alikosana na baba yake alafu akakunywa sumu. So nikisema alikuwa form 2 you know why it is the last stage of adolescence. Sema ni kidato cha pili, jua ni hiyo stage. To be adolescent is not a sin. Kuwa adolescent sio dhambi. It is not a crime. Sio kitu mbaya. Because it is the stage between childhood to adulthood. Ni wakati ambapo unatoka kuwa mtoto kuwa mtu mzima. It prepares you to adulthood. Inakutayarisha kwa uzima. So whatever you may be going through, can you be slow to anger? Chochote ambacho unapitia usikasirike kwa haraka. And always
go back to your knees. Na urudi kwa magoti. Kama labda mzazi amepita kiasi, kapo nina Janyol amepita kiasi, go back to your knees and ask God to intervene. Enda kwa magoti na uombe Mungu aingilie kati. So if you want to be a successful person, ukitaka kukuwa mtu ambaye amepita, always ask yourself, how can I do it? Jiulize nitafanya vipi. Don't say I can't do it. Usiseme siwezi fanya. Don't say I can't be number 1. Usiseme siwezi kuwa number 1. Don't say I can't go to university. Usiseme siwezi enda chuo kikuu. Don't say I can't be successful. Usiseme siwezi katimiza. Because where you are seated now, your life is in your hands. Kwa sababu pale umeketi hapo, maisha yako kwa mikono yako. You have no one else except you. Hauna mtu mwingine bali wewe. You are all you have. Ni wewe tu, ni wewe. It is you who will change that grade. Ni wewe ndio utabadilisha hiyo grade. It is you who will achieve that dream you have. Ni wewe ambaye utapata hiyo kitu ambacho unataka. Ukende muma parana ni nyasaye mi managi le maingo kile ko matindu mi. Biblia inasema Mungu anakupa ile ndoto ambayo uko nayo. Ukiota kidogo atakupa kidogo. Kile ko maduong to mi maduong. Ukitaka kubwa atakupa kubwa. Nyasaye okijane ko momigi mokeno. Mungu si wazimu akupatie kila ambacho hutaki. Ore nikito ngimani maybe inani siako bedo when msichana labda umeanza kuwa mrembo, wavulana wameanza kusumbua, you want to it will lower your level to the boys you see around. Then that is where God will give. That's what God will give you. Uko umefika pale alafu unaanza kujirudisha chini, hapo ndio Mungu atakuweka. Kama adhachoni a high value person is a person with dignity. Ule mwenye akona value ni ule ambaye akona principles na dignity. So you set that bar right now. Uweke hiyo bar saa hii. Ukiteleza kidogo uanze ku entertain peers. If you start entertaining peers. They say peers is people who encourage error, rudeness and stupidity. Marika wana encourage vitu hivyo. When you learn in school, ukiuliza what are the causes of early pregnancy, peer pressure must be there. What are the causes of drug and substance abuse, peer pressure must be there. What are the causes of early marriage, peer pressure must be there. So you have to be very careful with the friends you keep. Rika inaleta hivyo vitu vyote. Sasa unafaa kuwa makini na wale marafiki ambavyo unao. The best friend you need to have is God. Ule rafiki mkubwa unafaa kuwa naye ni Mungu. So let us read the book of Joel chapter 2 verse 25 to 27. Joel chapter 2 verse 25 to 27. Okay, when they are looking for that book, I will remind you that however much maybe you've gone astray, wakitafuta hiyo kitabu na kuwakumbusha kwamba hata kama umeenda mbali na njia yako, you still have a chance to come back. Uko na nafasi ya kurudi. You have a chance to correct your ways. Uko na nafasi ya kurudi. You have the chance for restoration. Uko na wakati wa kurudi nyuma. Because God tells us that is the one who brought a locust who ate our goods. Kwa sababu Mungu anasema yeye ndiye alileta nzige wa kukula mali. And he will now restore what is lost. Na ni yeye atarudisha kilichopotea. So however much you feel you've gone apart with your parents, hata kama umeenda mbaya na wazazi wako, however much you've gone apart with your teachers, hata kama umeenda mbaya na walimu wako, you still have a chance to come back to God and he will restore that which was lost. Uko na wakati wa kurudi kwa Mungu na atarudisha kile kilichopotea. I don't know whether you are getting. Sijui kama umeipata. Joel 2:25 chapter 2 verses 25. Verse 25. 25 to 27. 27. Simama. Yes, Matthew. Joel chapter 2 verse 25 to 27. It says, I will give you back what you lost in the years when swarms of locusts ate your crops. It was I who sent this arm against you. Now you will have plenty to eat and be satisfied. You will praise the Lord your God, who has done wonderful things for you. My people will never be despised again. Then, Israel, you will know that I am among you, and that I, the Lord, am your God, and there is no other. My people will never be despised again. Nasema ataturudishia kile kilichopotea.
and his people will never be despised again. Na watu wake hawatakuwa wanashushiwa tena, Okuna chako cha wakendo. hawatachukiwa tena. Ilekapile jecha yani kanisa maro yani kanisa magdeo mko. Wakati mwingi watu wanaangalia kanisa la roho, sijui kama umesikia hiyo neno. Lakini sasa ni mamoro ni jamani balaria chungu ndugu yoko hapa. Sasa tunafurahi walio chuo kikuu wanakuja hata ni nini unataka kuweka tu mawazo yako mbele na ujue nini unataka na uweke Mungu mbele. Usikuwa umewekewa wokovu kwa sababu umevaa kanzu safi. Umepiga kanzu pasi watu wanatamani. Sunday unakarauka kanisani. Unaimba praise and worship na unaimba kwaya. Ikuwe wokovu wa kutoka kwa undani. Ukiwa peke yako umeokoka ama unaokolewa tu ukiwa hapa kanisani tukikuona. Ama wokovu wako tu ni ule wa nje. Hii si wakati wa kuambiwa na kupenda. Najua kuna watu washaanza kuambia hivyo. The great reward ahead. Itakutoa katika kila ambacho unafaa kupata huko mbele. Apostle Paul is one self control. Can you be patient? Paulo anatuambia hebu tulia. And what awaits us is more than what you see now. Na kile kilicho mbele ni kubwa kuliko kile unachoona sasa. I will leave you with the the school motto, my school motto. Nitawaacha na school motto which says arise, work and shine. Inasema jikwamue, work and shine. Fanya kazi. You can't just arise and shine without work. Usijikwamue tu na. There is no miracle in education. Is there any miracle? No. You will pray to God, yes, but before you take action and work towards that good grade, lakini kabla ufanye kazi kwa hiyo grade yako, nothing will happen. Hakuna kitu kitafanyika. So arise, work and shine. Jikwamue, fanya kazi na utang'aa. And above all, put God first. Na kubwa zaidi weka Mungu mbele. Asante. Amen. Mwalimu. Tupigie tu mwalimu makofi mazuri.